barabara ndio jina yangu. Mimi ndio nilifanya mpango yote mabarabara mnaona najengwa hapa. Tutajenga mabarabara sawa sawa. Tena tutaboresha ugatuzi. Mliona juzi tulileta katika BBI. Tulisema tunataka kupandisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa 100. Sinasema namna hiyo itafanyika. Pesa itatoka mingi kutoka juu na kuja hapa. Na hapo hapa tutahakikisha kwamba hiyo pesa inatumika kwa njia sawa sawa. Tumeona vizuri. Hali yote mtayaona. Kwa hivyo mimi kila siku tutakuwa tunatoa ripoti. Na mimi na mimi nyinyi mtaangalia siku 100 baada ya Raila Odinga kushika Biblia huko. Siku mimi nitasema mimi Raila Amolo Odinga. Hello? Hello? Siku 100 baada ya siku makubwa. 100 days of Raila Odinga's government in Kenya. Itakuwa historic. Sawa sawa. Kila siku ni hesabu. Masaa 24 tunakimbia, tunataka kubadilisha Kenya. Kuinua Kenya kutoka pale iko tupeleke pale mbaye wanzilicho walikuwa nataka. Maana hiyo kila siku mnaimba lakini hamjaelewa. Wimbo wetu wa taifa nasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae na ndugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sio? Yaani nchi ambayo inamcha Mungu, haki na nini inaweza kuwa tu ngao na mlinzi kama kuna demokrasia, sio? Tatu, tukae na kwa ndugu, tuungane pamoja, sio? Kama wa Kenya hakuna kitu ambacho inaitwa ubaguzi. Ubaguzi ya kirangi, ubaguzi ya kikabila, ubaguzi ya kijinsia, ubaguzi ya kidini, ubaguzi ya kiumri. Sawa? Kila Mkenya ni Mkenya. Mlemavu ni Mkenya. Usimcheke. Mwanamke ni Mkenya. Usimcheke. Manake hakuna mtu ambaye hajazaliwa na mwanamke. Kuna mtu hapa ambaye amezaliwa na mwanamume peke yake? Iko? Iko? Hakuna. Kila mmoja hako na mama yake, sio? Kazi ya uzazi, katika hii biashara ya uzazi, kazi ya mwanamume ni sekunde tu. Sio? Sio? Akimaliza basi amewasha. Mama ndio baki na tabu sasa. Miezi 9. Mama anahangaika. Asa nyingine anasikia vibaya. Kichwa kinamuuma, tumbo linauma, anatapika nini mpaka mtoto atolewe. Baadaye kunyonyeshwa mpaka mtoto aanze kudema, sio? Baadaye anakuja kusema ati mwanamke tu. Mwanamke ni wewe, wewe ni mtu mpumbavu, sio? Sio mtu mpumbavu. Mpaka tuheshimu wanawake wetu. Sio? Sasa mimi nimesema kwa upande ya wale wamama, kuna wamama ambao wanaitwa single mothers. Yeye ndio ni mama tena ni baba. Yaani bwana alifariki, yeye ni mjane. Wengine waliwachana na bwana yake. Talaka. Sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Nakupenda sana, nitakuoa. Lakini sasa tufanye kazi tu. Umefanya kazi, mtoto ametoka hapo, kijana ametoroka, sio? Sasa mama anapata shida mingi sana. Sio? Hata watoto hawa wanapata shida kwa upande ya chakula na elimu, sio? Hawa ni special categories ya Wakenya. Watapata msaada kutoka kwa serikali yetu.
Sawa. Upande mwingine wale ambao ni maskini ma hawana mapato yoyote, wale ambao wanaitwa hawehai au hawinde, hiyo jamii ambayo hakuna mtu ana mapato risavuni na ndani ya miji, tutaleta kitu kinaitwa social protection program. Vinafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule Egypt, hata Namibia hapa. Social protection program, hao watu tunawaleta social protection fund, watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Hello? Hello? Wale tanga tanga wanasema baba anasema uongo, hakuna pesa. Mimi nasema, mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Hawa jamaa wanafikiri ni werevu zaidi. Ni werevu zaidi. Tunajua pale ambaye wao wanapenya naye katika hazina zetu na kutoboa na kuiba pesa zetu. Alafu wanatoa na magunia wanakuja naye. Sasa ile anaingia membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Tunajua. Tunajua pale. Toa hiyo pesa anakuja naye sasa ndio nataka kutoa rambe kwa vikundi vya vijana 5,000,000. Kundi ya kina mama 5,000,000. Basi ya shule 10,000,000. Ati gari ya askofu 10,000,000. Kila mwezi anatoa 100,000, mshahara yake ni 2,000,000 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Na mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Basi. Tutaziba hiyo mianya. Hawa watu tutapeleka pale wanataka wakae. Sawa. Mambo ya ufisadi tutapigana naye kamili, sivyo? Vijana mko tayari? Mko tayari? Nataka nyinyi nyote watu wangu muwe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Eh? Mpaka uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Mko nayo? Mko nayo? Basi. Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mrejeshi mkuu atapiga parapanda kwambia kwamba jeshi vita imeanza kwa jeshi wake, sio eh? Atasema jeshi langu, order forward march, about turn, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, fire.